Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Macham Baba Askofu Musomba. Tunakukaribisha katika parokia yetu ya Yohane Batisachi Luhanga. Karibu sana. Sisi tunafuraha makuba bebe mkubali kutra kubapa wana wa kipa imara sakramenti ya kipa imara. Kwa sakramenti ya kipa imara, vana wa kipa imara, watapata nguwa ya roho matakatifu na wanafanya uamuzi kwa kuishi na Yesu Kristu daima. Karibu sana Baba Askofu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuwakabidhi watoto hawa wanaopata sakramenti ya kipa imara leo mikononi mwa Mwenyezi Mungu, aendelee kuwasimamia katika makuzi yao na maisha yao ya kiroho. Wanapata sakramenti hii kwa maaskari hodari kwa kulinda imani, kumtetea Kristo na kuishi kwa mashahidi. Na kwa sababu hiyo, vile vile kama wazazi na wasimamizi, bado tuna wajibu wa malezi kwao ili waimarike zaidi na zaidi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kusahirishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
mpenzi na rahimu, tunakuomba utujalie ili Roho Mtakatifu anaye kuja awe radhi kutufanya kuwa hekalu la utukufu wake, kwa kuishi ndani yetu kwa njia Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Matendo sura ya pili wa kwanza hadi ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Katoeka ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na waliokuwako Yerusalemu, Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelani nao wakao Mesopotamia, Wayahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pafmilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Hili ndilo neno la Bwana. Thank you.
Somo katika waraka wa kwanza mtume Paulo kwa Korinto. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao na viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa, kwamba tu wa Yunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinywesha Roho mmoja. Hilo ndilo neno la Bwana. Thank you.
katika injili ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura 20 aya 19 hadi 23. Ikawa jioni, siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawafufia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Hilo ndilo neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, vijana wetu hawa wanapata sakramenti ya kipaimara leo, kwao ni Pentekoste yao. Tumechukua masomo haya ya Pentekoste kama tulivyosikia, na tunajua Pentekoste hiyo ni mwisho wa Pasaka. Na masomo haya yanaelezea hali iliyokuwepo baada ya Ijumaa Kuu. Mitume wa Yesu walijawa na hofu kubwa, na walijifungia wakakaa chumbani wasitoke nje, wakihofia, wakihofu Wayahudi watawakamata na wao wawafanyie vibaya. Somo la kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wakiwa chumbani, kuna alama za nje zilizojitokeza ambazo zinaashiria ujio wa Roho Mtakatifu juu yao. Kwanza kulikuwa na uvumi wa upepo wa nguvu kienda kwa kasi. Kulikuwa na upepo, na huu upepo ukajaza kile chumba walichokuwepo. Na wakati huo huo ndimi za moto zikawashukia kila mmoja juu yake. Tunaambiwa katika somo hili wakampokea Roho Mtakatifu. Matokeo ya kumpokea Roho Mtakatifu ni kwamba uoga uliondoka, alafu wakatoka wakaanza kuhubiri. Sakramenti za kanisa ziko ngapi? Naomba mnitajie. Yeah.
hizo saba ni sakramenti zipi zinaweka alama ya kudumu rohoni? Sakramenti zinazoweka alama ya kudumu rohoni. Ni kama una nani unanyoshe mkono, sio? Nyosha mkono. Janet. Ubatizo baimara. Kweli? Kwao ulikomunika lini wewe? Leo utakomunika? Victoria. Ubatizo na kipaimara. Ndio, najua hizo ndio. Ziko ngapi kwanza? Ni zipi nyingine? Ziko ngapi? Happiness. Na daraja. Mpigie makofi huyo. Daraja takatifu. Kazi ngapi? Brian. Daraja la upadri na ngazi tatu. Ushemasi, padri na askofu. Hai. Mpigie sasa makofi. Namuonea wivu. Na shemasi anapakwa mafuta wapi? Shemasi Haya, sawa. Na sista anapata ushemasi baada ya nini? Sista, anapata ushemasi baada ya muda gani? Baada ya kuwa haya Regina. Hapana. Hapana ni baada ya misa. Baada ya misa. Anapata baada ya misa. Sister anapata shemasi baada ya nini? Sister apati ushemasi. Kuna mafuta ya aina ngapi katika kanisa? Taja wote. Moja. Sawa. Ninyi mmepakwa mafuta mara ngapi katika sakramenti mlizopata? Kwanza mmepata sakramenti gapi? Nazo ni zipi? Hebu nitajie. Na mafuta mepakwa mara ngapi katika sakramenti hizo? Je, nini? Mara moja. Mafuta gani? Ya Krisma. Mafuta ya Krisma, sawa? Kwa hiyo bado tunaendelea hapo. Wangapi wamebatizwa? Wanyoshe mkono. Wangapi hawajabatizwa?
Aha. Hayo mafuta mlipakwa wapi? Kwenye sakramenti gani? Unajibu wewe. Katika paji la uso. Katika sakramenti gani? Ubatizo. Kwenye ubatizo. Bado nina ugomvi sehemu fulani pale. Mmepakwa mafuta mara moja ya Christmas. Mafuta katekumeni mnapakwa wakati gani? Cecilia? Ubatizo. Wakati wa ubatizo. Sasa mmepakwa mara moja, sasa wakati wa ubatizo mtapakwaje? Sipesa mmepakwa mara moja au? Mmesemaje? Mmesema mmepakwa mara moja, sio? Na mkajipigia makofi. Sasa sasa mnasema wakati wa ubatizo mnapakwa tena mafuta katekumeni, kweli? Eh? Mnapakwa mafuta wakati wa ubatizo tena? Haya, hebu naomba godi friji. Ndio. Unapakwa nini sasa hapo mwa? Unapakwa mafuta na katekumeni. Wakati gani? Wakati wa ubatizo. Wapi? Kwenye paji la uso. Yohane? Kwa mafuta katekumeni. Wapi? Kwenye paji la uso. Hansi Rei? Unapakwa mafuta ya katekumeni kwenye ubatizo, kwenye paji la uso. Ngoja nigeukeo. Sarafini? Unapakwa mafuta katekumeni kwenye kifua. Kwa hiyo mkiri kwamba mmekosa kusema mmepakwa mafuta mara. Mmepakwa mara ngapi? Kwa mlijipigia makofi, wala hiyo ni kosa. Sawa eh? Ni kosa hiyo. Swali lingine. Thank you.
Tusimame kwa maombi. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo hutoka kwa Roho wake Mtakatifu. Wao wawape waamini huyo Roho, usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile ulichokitenda wakati injili ilipoanza kuhubiriwa kienee sasa mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, mtakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao, na kujaza roho wake mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na uteuli wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri.